Bako, ta direct babo nsurumi ya telefoni yo. Nsurumi ya telefoni yo ta directi. Nsurumi ya telefoni yo, lishan linderab zibe ta directi. Oh. Mosidoni ari wafase weni manune mafundi marele awachizi oye walisao anabombo chizi manune mafundi marele awachizi oye walisao Sauti ya Kongo, mwezungu wa sotu kusa, insha Allah, utamala Ibilillahi Karim Mafundi mao chuma segama Mawasili ya kabu alama Wa alaikum salam, Victor Hugo Jao wana watiti Kuna wazime Sala san wa alaikum salam na partage Wazikoye wana message chachi C'est très fort na partage très fort wa chichi Kuna wazime ati Wazikoye zabili kichi oye Kuya kavanu kwa chichi Utungu wa mwana na ngoya Mahakama, warini sakama Mafundi kwa ochu masalama Wawasini ya kabu alama Mahakama, warini sakama Mafundi kwa ochu masalama Irshad Ben Hassan, wa alaikum salam. Nar partage wa tuku. C'est très important, partage directini. Uswani info monde. Wa alaikum salam, nar partage kwez wa tuku, wananya wa tuku. Desi haler, si jorenga izimgana zini, na program zangina, zilu ambaza muhimu kula mwana mkomori akehashiri kwezi na izo za pwangwa na izo zijao ile rishwe mjipangi mwazi wa mjipangi
Abubakar Samira Mohamed Yusa Hamadi Said Walo mokoleji wareme irilo sinuza lahinini fundi wanzo kihiro masi wareme mafundo walibale niko Hamza Yusufu alaikum salam wareme أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كوزي واتكوفو ومسيوا كوزي وباباتو واتكوفو ومياتو واتكوفو وهولي بيا نينا واتيتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته واتكوفو نكتو أشاشي نكتو أشاشي دنجاو نايوان إلي ميسو Nabadameso rijwe zimbwana rijo zantameo. Ile kula moja mengon masi. Kula moja mengon manyu. Riesheleye zizo abegazi la goleo. Babo kwezi watkufu. Leode idzawo imeso. Mdzoa Yahowa. Mdzoa jima. Uofungwa Yahowa. Babora nguhale tuwa na mbwana baani. Izi mbwana nizuwa nao. Wawali yamba kawazielewa. Ama wawantu wali yamba izi mbwana zizo. Waelewa izi program na izi mbwana abegazwa nao. Yode emana na ziba ilizina la omfor. Mtala wa senkiem. Beha kairi borwa. Rahana wawo wapara back plusa. Na wawo wapara na back plus diz. Kawasi fikiri ya maisha ya wana wawo. Wahano ya bingwa ya taho ya ndre ya rotwa. Wana wawo na waju huendo wa rotwa. Yode emana ni mwambio mwana yangu mtukufu sauti ya Komori. Amba mwezi mungu ato hutukuza. Yode emana wa mabega. Tikubali wanchua kaba nuwaru mwamba ule mgazija. Ule maore. Ule mwali. Ule mzuani. Kula mtu anaizi responsabilite zahi. Babu mwana yangu mtukufu sauti ya Komori. Habo na hona mba. Ndanga liye huli. Habo na hona ukamba ne. Mwezi mungu wa utukuza. Uyele wa ukamba kalazimu wakame ngonu wa marasisti. Wali wa mbade wa enshuo haurasisti na fikra za peu. Babu wa minsu utosa na uhambia mwezi mungu ato utukuza. Izo mtaunzi enye sebani dakika shashi lezibi. Wananya watukufu kwezi kweli. Wanu wenza ankli wakomori masoma. Mwaparezi back plus ve. Kamsuo na namna. Asuma nuazali na wana wahe. Wamrule niwo. Wanyu kamsuo na inamna mtezo obulu. Mtezo obulu. Kamsuo na namna mpira wabingo utezese wawo. Halu hukwezi kamsuyelewa. Halu hukwezi zaanklizanyu. Zade habi. Mahususu tijabani nyeshelezize. De wananya wanzuan. De wananya wanzuan. Nimuyeshelezizen. Amba kula manadamu abenzo ikomor. Kula watuania. Na vulshezi na begazi la gubani. Kula mtu wa kweli, ti masangaza, ti blagi na betizi, na dangazo, amba bale ukutuzi, bale malambe malambe, tindongo za mafiti halilo. Mtu wa ele wawu. Ya maesha ya wana atubwa hanuende rungi wawu.
uone numrongo za ubani. Nedo wa mutezesa numanye mvieni, numanye seni, wenza ankli wanzuani, na wanyu wanzuani. Ya ukamba ne, vani, asuma na zitezesa ibulu, aelewa mba ibulu isenra hatuari na wai. Asuma na aelewa mba waye de afanya ilkurialini, la mita na dweze mita. Waye da afanya mtezeo unu wa ukamba lazima alawe 2029 vungie mwana mzuani. Babo mengonu mwezi mwana razuana. Riele wamba se normali vungie mwana mzuani. Ake raisi wa daula ya Komori. Wabanda ya babo. Asuma na jaye leo amba lazima atezese mpira harwa voti za madepite zini. Mpira na imipango de ibi ya pangwa. Ibulu ipangwa kalte zini baanda ibulu ili oburuburu. Asuma na leo amba umana wahe kana ujuorenga yezi. Sasifi. Be aye leo amba lazima umana wahe nrata wale. Enre ake kandida harwa ishiswa ya nzwani. Babonzi ya itini na mipango itini de ya puangwa. Zwa peka kumambia nizo. Izo zipuangwa harwa vote za madepite zini. Zipuangwa jeje. Izi vote za madepite zini. Na mwangalie banda mwamona kiki. Enra kubali wamba hakandida nzuani domoni. Mana etini kikakubali wamba kandida nzwani. Ile kandidature ya presidentielle ya Fatihu 2029 ikamba kikina kubaliwa akakandida nzwani. Watukufu. Wanyu wananya nwambiani wo hey, abega mwambiani. Na ruwane ambarende harwezi voti zini. Mane nchine karkarbele haka ndida tuiri. Mane ontu watawu wangamijua bande parti juwa. Yode jilu hanawamba watu hima wa dai strongo zini 2029. Nena ahama dabda wasambi. Wazima na Dr. Salami. Wode wantu watawu wafitiwa. Harwa strongo zini, zini zenro ubani. Dei parti juwa. Yanzuani. Na Salami. Na sambi. Bawe nzia de ibi kwezu watukufu mpango wa pongwa de ubi. Ngalia huli. Mpango wa pongwa de unu. Ya ukambar sikubali kandidatu iri ya kiki. Rangubani ya madepiti. Rumkubali ya kike ende kandida. Harwa ishiswa ya nzuani. Harwa umuji wa domoni. Wa madepite. Ile pare wa reservi. Deja i reservation ya ukamba Fatihu enrake kandida nzuani babo isijokamba deja kikina kubaliwa enre kandida domoni nzuani. Naam. Kayazia tomba kiki. Wamananya tu mzuani. Alioharwa umuji mtukufu wa Moroni. Akubaliwa enrake suplea wa Muhammad Sule wo kandida wo mwananya wa parti jua. Mwananya mzuani wakubaliwa enrake suplea ile pare kamba chini ile pare kamba wanzuani wanyu na ilikubali mwandrisongi ya makandida ngazija. E voilà watukufu. Voilà watukufu nde mpira wa pangwa utezwa. Na himo janjeni mwenye sensena. Harwe strongo zinbani. Isirkali ije kubali tena. Banda wajuamba wa mafo. Wa mafo. Opoza. Waja wa mkubali wa mrenge karihila. Harwe umuju wa mbeni. Karihila wa bega mwambiani. Amuhisabi ya namba karihila. Mzimba, azali, msaidie. Yani yok pia yok grupu nzima.
Lo del beala madama da bolero, madama da bolero, Abdallah Mohamed Nzuani, wanchuwa pia yo ekipu nzima. Babo, isirkali ibuzu, wamkubali ya Karihila, wabuzu wa stoe kandidatwiri, ya ministri alio, ministri wo kandida wa serisi, wasimtoa Karihila akeweke, Karihila sikaweke mbeni, usuplea wa Karihila, uo ipedese, uo mchua Mamadu, yode mana nuhambio bana Abdala Agwa. Mwana Abdala Agwa. Wakomoru wa ilu wamba Abdala Agwa, unanchongo zijuwa arwa isiasa yini. Yode mana nuhambio mwana Abdala Agwa, usuplea wa Karihila, uo mchua Mamadu. Mamadu wa himu wa haraya mbarsende makandida. Risende harwe zivoti. Karihila. Kwenra harwe zivoti za 2023. Muhara ya makamsenda. Risuona mafo. Mafo ipedese. Wantua ipedese. Wengi wasingi ya makandida. Wanyude wanchunga kahara ya makarsenda. Harwe zivoti zile na kuwana na azali. Yode emana na manyesanba na mwambiani. Amba ili jungulini lipishu ambani. Ili jungulini. Lini jungula pishi wa sambi. Na salami na wanzuani. Na 2029. Linde jungule jobu ziwao. Yode emana na kumna hansi zanbani. Wama bega. Wawailu wama bega. Kawa suyelewezi fikra begalo nazo. Mana nchini na kumwambia na manarenda harwezi voti. Mana nchini abegabuza mwambia namba hewe. Msikubali Abdala Agwa. Siwo kasu matake Karihila. Ato matake de Razida. Beka to matake Karihila. Na Karihila enre depite. Kato atake UPDC. Usuplea wa Karihila, uo ipedese, uo do iroho ya Mamadu. Kato watake wantu wawu. Abdala kwa kato watake. Mana nchina watake o Razida MP plus. Debo Razida ili amba, waye kayenge partijua. Waye Razida kamuyenge sambi, memu waye ipedese. Abega sumrongo zanduanu wanzu wani. Abega sumrongo zanduanu wanzuani. Na eka musama haburia tu yake baharini maori. Muzizidirke kaltezini. Wasaliana walimbe. Bale ukutuzi. Wasaliana walimbe tongo kasinamana. Abega sumambia namba hewe. Yitoto nge sawo. Rike na tere ya mvyo ya dunganzia. Inzuani ile uharu wa tambu. Yitoto nge so nzwani ilo harwa tambu. Kabwasi nchongo yangi nabani. Na riparez la kle. Wasira amini. Rilo na izini ya njema. Riparez la kle za Beit Salama. Iyo premier list. Lazimu rispari. Timambiani. Hewe. Wanzwani na mlishe. Wana mafikira watiti washi ugagala. Na rilishe rijue kwa hanyala zmurgabili. Rivukishe nzuani. Hewe. Mzuana stuma ina paretere ya mvyobodi. Mzuana stuma ini. Mrongo wa kweli tiyo. Na mwusami. Mrongo wa kweli maliti. Watukufu na repartaje. Na repartaje wa nroa subungui. Bese très important. Très important watukufu.
Donc yo de mana kwezwa nanya tkuf. Mzwana sa tere anvio. Mzwana sa loptali njema. Mzwana sa maesha mema. Wasi wanzuani, timwambian manna uregiana himwambian. Ambarina bahati. Riezini ke mihononi hatu. Rendera ke kapitali ekonomiki ya Komoro. Rito istambu za nzuani. Nsregi haba ubani mwambieni. Yelua, rina maji. Yali wamba timaji mashashi. Lazima ripare tere anvyo. Ripare stongo za nzuani pia zike. Na stongo zo, wawantu wanyumulo na mafikre ya ugagala. Na mlishe, kamshindi mwarenga nzuani, amba mna ukutuzi, mwashina mwarifanya tere anvyo babo. Na mlishe ya malambe. Namlishe malambe. Zitongozo pia. Rahenda tarziti ya harwe inti. Ishisiwa yatu. Rimete na nzuani. Yone eto to istambu za nzuani. Wana nzuani sijara ifama baharini. Hewe. Namvulishe zina begamu ambianiwa. Abegado mwenye ekonomia mbani. Wanzuande wenye ekonomia maswanbani. Rahikana tere anvio babo basi. Amba wanzuanu wa shuka nzuanu, wala wanzuanu, wala omwenze, wanzuanu walo wawo, wanzuani, risahar pare mpango wa wanzuani, yika mbane, timpaka mtu ala wa Faransa, lazima kamba shukede Moroni, bei kamba shuka jo nzuani, mtu ala wa Europa, yika mba shuka direkta nzuani, mtu ala wa Marekani, babo rabuwe shwene, rabuwe nzuani, harwa chini, iboi, Ijoe zinzia zibuhi. Na mtafadhali. Abega srege abana mwambieni. Si wanantongo wa mafiti. Kamshindi na mtafadhali. Munvulshe zina begarungu wawo. Si wanamalambo wa ukutuzi. Ukutuzi wanyu uo. Na mfikiri rabuzi. Mwahirungu wa mamsikutua. Lewoti na wazuzi. Lewoti na imaha ya asulio. Na eka maore. Walawana na victory. Ya ubau haikomori iyo ikazama na izama zizo mzungu akojua alawa Faransa ashukupamanzi kakoja rabzi komori bo ajapamanzi jelika de halo maore kawatore sisi jelu wazungu ahilawa Faransa wakoja rabzi washuku de moroni rabuzi maore kawatojwa resisi. Be wazungu za mazizo wa hilawa, Faransa wakoshka pamanzi. Yelewa, wanadamu wafikiri. Wanchoka na ankili. Vani risarso ve visa wanadamu, wajahifama baharini. Na tambu nziro. Ruto ziso vejeje. Wawe wasove vi za wanadamu, wajahifama baharini udu kwenzuani. Lerayili wambaye BJ ya hifanywa Faransa, lazima eje Bank Central ngaja. Babo kusona mba omnafiki. Kusona mba omnafiki. Usao sovevia wanadamu. Wawe uli ambata. Wahivola mba ode rais wanzuani. Rikutua. Wawe ode prezida. Kusijua wapashia. Wala wanzuani. Wahimola wanzuani. Mpaka uvire hahaya. Mpaka uvire tere ya mvye hahaya ukubaliwa. Ulawa ukusilawi. Babo wosuno msovembani. Namlisha mafiti ya ugau wa aswili. Ya mae fikre ire geanuma. Rina utajiri nzuani. Lazima nzuani rito harwa tambu. Naripare zila kleza baiti salama. Javoka narsrenga jau. Renge ikomori rirumie. Renge leze nzuani. Renge rirumie komori. Rirenge. Renge leze nzuani. Rengel zina la Komori, rilrumie, rengele tse wacho nzuani. Brendeni. Na mlishe ya mafiti. Mlishe wanantongo wa mafiti wa ugagala. Wababatu na mabako kotu wa wana. Rangu aswili ta waparabani. Kara parabahano. Na mlishe ya mafiti.
Misrege babo nwa mdiyeni. Ye mtu akotonge sa ukutu zile mani. Tida Abdala Momedi. Leo Abdala Momedi na azalu wa jeji. Mtu akotonge sa ukutu zile mani. Tile Sarkozy. Sarkozy na azalu wa jeji leo. Mtu ako wanchuwa wakafikana. Amba wanyu msika nzuani. Wasirke ngazija nrenge hunu nke raisi hunu. Rijwe rende na azatu taiskuru tuafikana hu. Yode namna mpango yaka. Namlisha malambe. Namlisha malambe. Mlisha etongo za shuga gala. Kazi sinamana. Walakashi ndi zansensi mbeli. Walakashi ndi zandesanzu wa mbeli. Namlisha mafiti. Namlisha mafiti. Abega sregi abani. Mlisha mafiti ya ugawu. Luku wanzuani. Urongoma usuku wanzuani kena nzuani. Be unaterea mvyo ambabu wa hilawa. Wazungu hemisanda Marekani. Be mtu alao Marekani. Asishuka direct nzuani. Bele raili yamba mtu alio Marekani. Ahimoja komorlazma zie hahaya. Mvyo zie hahaya. Babu wawe usofe nzuani. Babu wawe. Wawe ujiti ono kutuzi ugawu. Ugawu. Mana ugagu. Magawu. Babu usofe nzuani. Usofe mesha nzuani. Iyo deema na kwezi wananya tukufu. Furswa zatu nzima. Bahati yetu yoshina rusove nzuani. Rusove wananzuani. Lazima zila kilezaba itisalama. Zingie mihononi. Ja abega. Na mtafana na abega. Mana ni sifa. Au ya madhualimu ya lokomuri ya sifa. Hawa wahi. Na bila hinatawa. Risangi hetarehi. Yelewa. Mana suwa juwe skarakter zao pia. Uwizi, rangu uwizi. Rangu istuwa biambi. PRC jiliana. Babo kawasovi. Na mtafadali. Wananya na mtafadali kakwelu musaha risove nzuani. Na ikakwelu risaha ruone nzuani kefete. Mliche ntongo za ugawu. Be wanadamu asuona ugawu, gawu, magawu. Ntongo musa humusfanyi. Yelewa. Dede nda lao ja usaidi. Ha? Dede nda lao ja usaidi. Asishuka hadi. Asibira hadi. Asipashe evidenti. Mtu ukana furswa za tungu. Mtu arumye ya ankili. Mwezi mungu manaruwa ankili. Wasuwa na damu. Wasiti zinyama. Rumye ankili yatu. Azalala habita jorumye ankili. Wama bega. Anfanye kaltezini. Devo alo na izla kleza baiti salama. Be ule patala mjinga. Ya ankila nrumilie. Kasina ankil rana wan. Kasina ankil rana wan. Inangalir na hulu. Kasina ankil rana wan. Be. Ana mizinga ya mzingiza. Ana nabunduki. Ana na ujinga mwengi. Au rumi yao. Be kasina ankil rana wan. Manawa mushu nena mdiyo zangu. Tipara wana wangu. Wali watinokamba neti ibi ya daula. Au tithulumu. Wamura ankili yangu yorumia. Halentu enra ota nishindre. Yamalezi yangu waparo enro asome. Wendele koli. Wahime. Namna. Yode ankili yangu. Uyelewa. Donku na mtafadhali. Tide Fatihu. Na Lukumani na Azali. Ya lazimu wanzuani pia rike wajinga. Na mtafadhali msijua. Amba zo pia haramu lazima de zila kleza umlangu wa baiti salama. Tule enreta hezu wa mawera. Tule enreta hauri jini na weka skirazilisha. Hauri msubiani na weka skirazilisha. Kaskirazilisha. Zila kle. Na mtafadhali mweleo. Na mtafadhali mweleo. Wa faida nyengi. Zila kleza baiti salama zinzina faida nyengi. Na mtafadhali mweleo. Musisha mwaregea mwabloke babu enzuani. Mwaregea mwabloke. Donku wananya watukufu. Nisizi ya babu. Bensu mtayarisha nduani. Kula mtu wakwela benzo enzuani. Narimize za ankili. Haupesi. Haraka mtu wakweli. Lazima 2020 fwa bega sumambia nvani.
azali kashinda vira inziala zimwaibire dei aibi tsambele homana candidate one izo rumtoria mana ruana pia wasiru rifanya hazinziro kakamuji riwana asuma na zaliwa iriwa mbilwa amba urongo amba 2029 iturija ufalmur dunia yu ya wanzuani iturija ya wanzuani mana deja utotie msangano turija u 2029 ya wanzuani izo pia riwana ambilwa amba iyo kawasi hunahun wala kato jorungu amba wakomordu wa peu au maranyali ya peu au maranyali ya ma terrorist 2029 lazima alawi ahibenza kabenza alawi babwa elewa amba nchinidi ya lazima ijaifanyo lazima ajafanyo ugagala ambele humanahe kandida nzuwani yode imana wakumasebani kiki arase na nzuwani domoni kandida domoni kiki baho washdomoni maho washdomoni baho na maho washdomoni yode imana rumwa rarungwa amba wanyu mafo opoza wamabeka tijua manjwa tanga mjoba ndi partijua na sambi na salami be wanyu pia mwabake yode imana wana bega na elewa mbana zina mnazua na ubani. Kiki unabaho domoni. Unamani nyaho domoni. Kusba kehanyu moroni. Ha? Wafoto wa moroni. Ma isirikali mkubali ambasa na domoni. Mane chini. Ini de preparation. Inde inzia wa itengau. Ile paruwa mbele hefatihu. Amba ajoka kandida. 2029 ajoka kandida. Mana wawanzuani wavoto wangazija, wawangaja wavoto wanzuani, inde shweme ezunguluha nao. Babo kwezi. Kwezi tire giaba nbabo nsumambiani. Leo lini. Henye, riwana zora kuwa na pia, asuma nekar shindi, beka shindar shinda 2029, lazima mwana mzuani datawale, babo nsumambiani wanyumulo na ugagala, na mjeri tanganihe kebazima, hau kweli betu unafiki. Ti programu amba wali ukutuzi. Ukutuzi uhadisi na deni la huba ubije. Alona bije na wawe. Ato huba mpesa usurumi. Uhadisi na deni. Ha? Wawe uhadisi na deni. Ato lo mwenze huwa shine ajenzuani. Wantua cha uhadisi. Nsimbani deto juo ishkenzuani. Namlishe ya mafiti. Namlishe ya mafiti. Mlishe mtongo za shugau. Riwane hako ili risove nzuani. Risove nzi. Babo kwezi wa mabega tizia babo. Na wami tumambiani rangu hali. Amba tina wakati wami nsidi prepare. 2029 lazima na mzuani. Kade wami tuambe wami zangu fuvu wami. Ntirenga itaini. Itaini ta 2029. Nidi prepare na mwezi mungu watu nsaidia. Insha Allahu ta'ala. Na ikata dunia. Tisuro mamorda azali. Na ikata dunia babo wananya mzuani. Hewe, narsove ya maisha wanzuani. Wananya wanzuani. Hewe, narsove ya maisha wanzuani. Narihime hewe, be tiani rabani, ini 2000 kombie. Bani taupara 2030 hewe, inzuani si hari kipio baharini. Wanzuani pia wasifari kiana, harwezi bahari. Hewe, narihime hasonsi. Risanganse zingufu, rirongwamba itoka wa itokar prepare rangubani. Na ikaru prepare rangu bani sosovi. Na mtafadali. Wanzuani mulo amba mihono yanyu. Sawasawa na nkofuwe. Na mbuwe mihono yanyu yu. Msifa mwende kiyama. Malizizo kasumdunga nkiyama. Wanyumujwa amba wanzuani mta onkena mali kamtsaha. Wanzuwa hima wadzima wasovensi. Mta homa hima nkofuwe. Mihono mawe. Mihono yanyu morzuma. Paka iremwa marto. Wala kaitowa. Marto mahisika bale msiki. Na mtafadali. Raihima wonsi shinzuani. Mwezi mwaribizi nguvu. Mwezi mwaribizi mali. Mwezi mwaribi nchongo zili amba. Ruwaso vwa nyatu. Babo nsiregi anu mambieni. Wanyu wanzuani. Mana wanyu de wenye ya maondo. Wanyu mjono amba mna mwanamari. Yimihono mawe ya nyuyo. Kamsibi nga kiyama. Mpisa zo kamsibi nga kiyama. Zo kamsibi nga kiyama. Hale mwaja warubu, le mengunda ale mregiawu, regia warubu. Karsimi ngampesa, narji prepare, ta 2029 itoko ezike,
befati humpembe kasi jamba ajota wala nzwani abega sumambiani msaidia rungwamba sambi baki hanyu nzwani tayanyu nzwani turi nzwani hija na mjipa na rjipange hewe na ikamuono amba ritezwa sheri ritezwa sheri fati hu aja arenge turi nzwani babu amita zina la mzwane na ikawo nzwani rlala ruazi wami tamzwane na chojito na chojito atuzungu hagumbo na ikata dunia tito tingia nsireki yabani mwambini na ikaba hasiri foruwa basi mtuona na mna fati watu mforuwa ni wezi mpembe mtuona mamtuka si mzwana tukona pitisu tia ni debahe na rufaitisha afaitisha kabu mzwana aluna na shahi wakana izanvyo pia wafu waka pia na mfanya izo mtofanyao de wallahi la anvim mwahimlisha fati humpembe mwahimlishi fati humpembe ajahara isa renge plati ya nzwani babo wanyuwa nzwani wami tsi nsiba uha mana munu pia rilio chotulwa boli amba wanzwani wanyu hairi maafe zindu hairi maafe mlawele menguni bani tashanyu shanyu makubali wangamba msiwolo wa mwana unu neikambane umwana azalila jamta walieni babu wamabega wamabega mtuna muhime babu tan kutuzi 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 muhime mwende mbi kamsifikiri rabuzi mwatualia mwaeshelea mwalulea mwafikiria mbabani haleri liyo maisha ya jeshe mwatualia mwaelewa mba bani memuri rengeshi swanzuani dedeni ya mvyo mwanateru mvyo wani wafu deleni dato pashe umar videti ala we marekani momo momo pashe videta jampari ni muhadisi nzwani mana mkutua ha muhadisi na mfaransa BJ fanyu wa faransa wa nzwani ya nyudeni muhadisi pia strongozo pia mwaswiri na uzo wanyi mwaswiri he au marke fanyuwe senale bank central ngaja ha wo azala rungwamba nensumbe kishe ziano wa nzwani mwa wana envelope wa hidi yode mwita hawa yode mwita hao, au musar jerewasi. Rimusar jerewasa au yode mwita hao. Na mtafadhali, kwezi. Rishanji. Narbuzde zankili zatu. Narbuzde zfikra zatu. Narafikana hao kweli. Rangulizana hao kweli. Rijipange rangu bani. Wanshuka na harusi na wanshu utanga ziko wa. Wanshu harusi zo vanyo. Bwa ifamu tunamalizo paruhana. Mwenza shonga unu na rijikazi, ituru ini, rijipange rangu bani. Na eka rijipange rangu bani. Taupare 2029 fuyo. Itoka uike. Itoka uike mara moja. Na mtafadhali, hewe, abega sumambiani, fatihu asitenge wenzia ya ujoka kandida nzwani. Yode emana kike akubaliwa. Isirikali ya majendo ni mana ya mbele hakiki wakubali. Ba ini mipango. Sabu fatiwa si preparewa. Ajarenge hau makini funzwani. Zabaki babu kwezi. Ma salamu. Rto unana meso kamungu arhensi namu. Zahangu wa mabega kata namu. Wa mabega. Izo banta 2029. Sina mwanata. Rina ita, ya ukamba kakweli, wanzwani narengelezi, narijipange, narijipange rina ita, ini tisuri prismo rile 2020, narijipange, amba lazima ritawali, lazima rike na Tereza mviu, lazima rike izlopitalizatu zirengele, lazima ri inzwani unwa iwo, azali sato unwa inzwani, dewa mabega, dewa mabega u afanana wa mabega. Dato ndo nzwani. Taupara bani. Assalamu alaikum. Warahmatullahi ta'ala. Wabarakatuhu.